Jana sisi ni wapambanaji sana. Kijana mwenzetu anapambana. Kijana anaandika namba. Kijana mwenzetu ni mpambanaji sana sana. Kijana ni mpambanaji kinoma yani. Kijana anafanikiwa, kijana anafanikiwa namna gani pale? Namna gani pale kijana? Anamalizia kutaja namba mara ya mwisho, binti anaandika namba. Namba anapewa. Mwamba anasisitiza huyo mwamba. Mwamba ni hatari. Mwamba ni kama Dejan. Ana mikimbio fulani hivi mwamba. Yeah. Mwamba ni moto kweli kweli. Mwamba amekamilisha. Mwamba amefanikiwa. Makofi kwa Mwamba. Makofi kwa Mwamba. Ni noma. Huu ndio umwi wa kuhudhuria vikao vya wanaume. Vya wanaume. Hizi habari, taarifa hizi. Tukio tunaambia mbinu zinapatikana huko. Tukio tuna Mwamba. Anatele Mwamba huyu hapa. Mwamba huyu hapa. Cheki jamaa furaha alionayo. Tabasamu kubwa.